sasa nimeanza kazi yangu rasmi baada ya kuapishwa ni kauli yake william samoi ruto rais wa jamhuri ya taifa la kenya ambaye ameweza kudokeza kwamba kuna baadhi ya viongozi katika serikali ya uhuru mwegee kenyatta ambayo imetoweka na kuondoka rasmi siku chache baada kuapishwa na kusema kwamba huenda akawafungulia mashtaka katika mahakama na kujibu kulingana na ufisadi ambao umeweza kudokezwa na kutokea katika serikali hiyo kumbuka ni bayana kwamba rais william samwiruto ameweza kudokeza kwamba mna baadhi ya fedha na rasilimali za serikali ambazo ziliweza kutumiwa vibaya na kuibwa na viongozi waliochaguliwa na uhuru mwigai kenyatta hii ni MGN TV mpenzi mtazamaji lakini kikubwa zaidi kumbuka kusubscribe ndipo sa tutakapokuwa tunakuletea na kukupeperusha taarifa hizo na nyinginezo kwa kina uwe wa kwanza kuzipokea huu jambo na karibu siku chache tu baada ya, ya Samoei Ruto wa taifa la kenya eh, kuidhinishwa na kukubaliwa na mahakama kwamba alishinda kura za urais za agosti 9 eh, kwa njia ya kialali sasa ni bayana kwamba ameweza kudokeza baadhi ya viongozi ambao wamekuwa katika serikali ya hapo awali iliyokuwa ikiongozwa na rais uhuru mwegee kenyatta huenda wakajipata katika njia panda ama njia tata na kufunguliwa mashtaka ya wizi na rasilimali za umma siku chache tu baada ya rais william samuiruto kutoka marekani ambapo alihudhuria mazishi ya malkia elizabeth wa pili na kuhudhuria pia mkutano wa umoja wa mataifa amerejea nchini kenya na kusema kwamba viongozi wakiwemo joe musheru na fred matiangi na viongozi wengine na uhuru mwigei kenyata huenda wakafunguliwa mashtaka kutokana na shutuma za ufisadi kumbuka wiki chache zilizopita William liarut aliweza kudokeza kwamba uenda akamfungulia rais ambaye Uhuru uhurumwge keyata kutokana na pesa za ufisadi wa mabawa ya Kimwarel na Arol. hata hivyo taarifa ambazo pia zimeweza kuenea na kuzaga katika mitandao ya kijamii wiki hii tukianzia na leo. Mwite kiongozi ambaye pia ni naibu rais rigadhi kashawa ameweza kutoa tetezi na madai kwamba waziri ambaye alikuwa fred matiangi pia huenda akafunguliwa mashtaka kutokana na ufisadi utekeleza hata hivyo amesisitiza kwamba hawataweza kumpa nafasi fred matiangi wala kumwingiza katika serikali ya kenya kwanza huku akidai kwamba fred matiangi amekuwa akivalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni umbwa mwitu katika serikali ya uhuru mwigai E kenyatta je suali tunaloliuliza na tunakuuliza wewe mpenzi mtazamaji wetu wa MGN TV ni je, wewe unadhani kwamba viongozi ama sarakasi ambayo imeanza kati ya william samoi ruto na wale ambao wamekuwa wakimpinga katika azma yake ya kuwania urais, unadhani ni ya kweli ama ni kutoka na upinzani ambao wamekuwa wakionyesha katika azma ya William samo ruto kuwania urais je bila shaka yote e mtazamaji tunakuomba ukaweze kutoa wazo lako kwenye comment section na uweze kutoa hisia zako bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji wa mgntv ni baadhi tu ya taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana na kuhakikisha kwamba tumekuletea tumekupeperushia kwa njia ya utendeti na iliyo ya usawa kabisa lakini kikubwa zaidi na kuomboka weze ku tutakapokuwa tunarejea na kupeperusha taarifa hizo na nyinginezo hu wa kwanza kuzipokea zaidi ya yote kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji siku zote na kutakia baraka za mwenyezi mungu zile ndogo ndogo na zile kubwa kubwa kujalia namianijalia hadi tutakapokutana kwa makala ya pili kwa sasa na kutakia kila laheri